Ujumbe wa ya mavama na wazidara ranguza dima, matunga, malozi ya hailuha ya shifaranta rongoe production ulahiki wa asubu ya infumo neini harumaldago la Darin Naja na umuho eswa shanzuani Dr. Zaidu Yusufu. Inde mara handa rangu hurenga zivamana za ishisi wa shanzuani, ujumbe wa mavama na wani huja wajawonane na umuho eswa shanzuani. Bwana Badruddin Ali, vamana wabavu wa ya matunga hajara dayanzuani asrambi ya umhimu ya huja harumaldago dago la Darin Naja huonana na umuho eswa shanzuani Dr. Zaidu Yusuf. Salamu alaikum, wamni Badruddin Ali, direktor regional wa elevage nzuani. Riwonana na guverneur mtukufu Dr. Zaidu leo delegation ya production ya nzuani ya pangia na direction nane miongoni mwazo direction ya elevage madhumuni rika rende rwenze ndamone o gouverneur watu wa nyumeni rimfereshe rimvoshile marahaba rimbushure na hazi njema harmo ima mitano ijao rimanyese zintongo zikomba derilo nazo halo wasirato venza ridungamana rakompanye gouvernora ataishiswa shanzwani harmo pandu we production shinde shi pare ifu inafasi lazimani iparuhana. Inukto ya vili justement kakula direction irenge wakati mengomwa zi direction wami rangesede zi proje zi liomba zi akiza paruhana harmwa yi direction harmwa nazo zi liyo zi proje zi lo ankuru na zi projection lo nazo harmwa ima hamitano rilo nayo. Donko ri kakula mzima avirilia haufubi inamna wantu watso shindao wa shinde wa kipuengao harmwa zintongo zizo hamwiso guvernori arenge mrongo huanye seza huka amba inamnarala guwa zo resume yani uo mordara mwamba hukuti be ato tahaka kula direksyon arenge journe speciali ya ujarje rilaguwe inamnarato shino tenziani hii akakula servisi departement atarshinde rwasuli harma ya madhumunu ya programu ya ikomor plan emergent rwasuli ya harma wakati tisashio insha Allah tisunda urvenu liye ranza uliye kula ambawa Direction ya INRAP. Yo des shughuli anaona hizi importation, na hizi exportation ni kontroli ya hizi kalite shahula harumwa maduka na tini. Wa direction ya tourism. Ilo baide shughuli na matembezi, msiju afete mbazi swaza tu swaza matembezi. Wa direction ya ofisi ya tourism. Yani yo yo des shughuli yao na mtata uo wa matembezi harumwa shisiwa shanzuani. Wa direction ya artisana ilomba hiyo de yemyono hazi yo yarmo production voye direction ya pêche ikomba de ushuli anaona kakula upande wa malozi na upande wa uswarifu hizi hazi za baharini voye direction ya ulanga ikomba hiyo ushuli ana ulanga wa baharini na ulanga wa monti voye direction ya agriculture ikomba hiyo de ushuli ya kirasmi na kakula ntungo za dima ivone direction yangu ya elevage ya ushuli na ya matunga ile watu washindwa wasuli harma programu ya parasha hula shema na nyama zireo zilomba kasina madhora na wanadamu avo madisia vir fete mujivwa alhamdulillah rabbil alamin governor arenge fete avulishia ile était très attentif avulishia makalima ramwambia yo kubali de mana atongesa harungwamba zintongozizo c'était navangu ka satisfaisia demana tsamba kakula idara kula departement iregeye na fiche technique il détaille aux ngongozo PR jeringe journée planifier avec lui namna toshindo atarshinde raccompagner ishiswa shanzwani harma mwendelo soni wa upande wa production ya nzwani sha Mungu na barikishe inti yatu haubarikisha wajau wafanyao zahazi za dima, matunga na malozi ile inti yatu ijue ibasauhe insha Allah.